wamemkamata Lissu, wanamfungulia kesi ya uhaini. Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu tulioteuliwa kwenda Ikulu na chama chetu kwenye kikao cha maridhiano. Na Rais Samia alituahidi kwamba cha kwanza, mambo yaliyofanywa na mtangulizi wake ikiwemo kuharibu uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, utekwaji wa watu, kudhulumu mali za watu, kuonea watu, hayatajirudia kwenye utawala wake. Hiyo ni kauli yake mimi nikiwepo Ikulu. Na akarudia kwenye vikao ambavyo tulifanya vya maridhiano, Kinana akimwakilisha, na tuna nyaraka ambazo hayo mambo yaliandikwa na yakasainiwa. Lakini chini ya utawala wake wametekwa maelfu ya watu, mamia ya watu. Lissu amekamatwa. Actually kabla ya Lissu, Rais Samia aliattempt kumpa mwenyekiti wetu wa wakati ule Freeman Mbowe kesi ya ugaidi, ya uongo. Hukumu ya kesi ya ugaidi ni kunyongwa mpaka kufa. Una binadamu mwenzako ambaye hujamuumba wewe, unajua kutoka moyoni kwamba hana kosa, unampa kesi ya ugaidi ya uongo ili umnyonge mpaka afe kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya vyama vingi ambavyo nyewe wenyewe mlivianzisha ili tushindane. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumsifia Rais Samia, tuko hapa kushindana naye, tushinde dola, tuweke sera zetu. Kwa sababu yeye yuko kwenye madaraka, anatumia vyombo vya dola kutufungulia kesi ya uongo ili tukihukumiwa tunyongwe mpaka kufa. Leo mwenyekiti wetu mwingine chini ya kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia amefunguliwa kesi ya uhaini, treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Rais Samia anataka Lissu anyongwe mpaka afe. Mtu ambaye alipigwa risasi 16, Mungu akamsimamisha. Leo wanamfungulia kesi ya uongo. Ukisoma charge sheet, ni charge sheet ya kijinga, ni bogus charge sheet. Wanataka Lissu wamhukumu, wamuue. Hawa watu tutasemaje? Sio watu walio attempt kumpiga risasi 16 wakati ule. Tutasemaje kama leo wanataka wamhukumu, wamuue? Sasa nataka niseme mbele yenu, mimi ambaye nimebaki nasimamia chama hiki, sitarudi nyuma, tunasonga mbele. Kama walifikiri kwamba wakimkamata Lissu tutakwenda kuomboleza, Lissu atakaa ndani, sisi wengine tutasonga mbele. Wakinikamata mimi, wengine mtakao baki nje msonge mbele. Wakitupiga risasi, watakao baki nje wasonge mbele. Na hawataweza kuiua Chadema. Na kuanzia sasa, barua zao za hovyo hovyo ambazo hazina msingi, za kiuonevu, hatutazijibu. Wakitaka waifute Chadema kama wana nguvu hizo. Tunaelewana vizuri? ANC ilifutwa kabisa na makaburu wa Afrika Kusini. Kwa miaka 27 ulikuwa uruhusiwi kutamka neno ANC. Lakini ANC haikufa kwenye mioyo ya watu wa Afrika Kusini. Chadema haitakufa kwa sababu msajili anaifuta au si wanapiga mtu risasi au wanamweka mtu ndani. Chadema ni imani ya wananchi kwamba ni alama ya ukombozi, ni alama ya maisha bora. Sio swala la Lissu, sio swala la Heche, wala sio swala la mtu mwingine yoyote. Ni swala la imani ya wananchi kwamba hiki ndio chama kitakachowapa ukombozi wa kweli. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunasonga mbele. Wamemkamata mwenyekiti wetu, kesi ya uhaini ya uongo, kwa sababu amesema madini ya nchi hii yanachukuliwa, yanakabidhiwa kwa wageni. Kuna akili hapo ndugu zangu? Kuna akili hapo? Tunapoyasema haya, wanataka kutufungulia kesi ya uhaini. Lissu amesema tuasi dhidi ya mifumo miovu, mifumo kandamizi. Hii sio kauli ya Lissu, ni kauli ya Mwalimu Nyerere. Alisema nchi hii inahitaji vijana jeuri watakao asi
dhidi ya mifumo kandamizi, na sisi tuko tayari kuasi dhidi ya mifumo kandamizi. Kesi ya uhaini, bogus case, ndio mara ya kwanza kwenye mfumo wa vyama vingi kiongozi wa upinzani unayeshindana naye unampa kesi ya treason, kwa sababu amesema uchaguzi unaibiwa. Nani hajui uchaguzi wa nchi unaibiwa?